diamonds. Baby, mda umekwenda basi. Kwa hiyo haraka tuondoke. Oya, mimi nakuja, nakuja. Ndio namaliza malizia. Sasa. Sisi tutampata Valentina leo. Ya ya ya. Yo yo yo. Acha yangu mama. Hello honey. Oya vipi? Mbona unashtuka? Mbona umenishika shika ghafla tu? Mbona unashtuka shtuka vipi mtoto wa kike? Sasa umependeza bwana. I say. Afu leo ndo chaguo langu. Wewe ndo chaguo langu wewe. Mimi nina mpenzi wangu bado yumo ndani. Wewe unajua na mpenzi bana, mimi ndo nitakuwa mpenzi wako siku ya leo. Hapana, mimi najiandaa kwa ajili ya mume wangu. Wewe ndo bati yangu bana, tuweze tu bana. Baby! Hamna cha baby bana, tuweze tu. Wala anakuja, anakuja bana. Mimi mtoto mdogo vipi wewe? Wewe ndo bati yangu, leo ni siku ya Valentine. Poa. Kwa hiyo natakiwa tusipende siku ya leo sote wawili. Baby! Acha kulia lia bana, mtoto wa kiume. Oya. Nini? Kwani niulize ni unaonaje? Kwani unamshika kama nani? Wewe unaona vipi? Nauliza unamshika kama nani? Huyu ni Valentina wangu. Valentina wako? Yes. Huyu ndo Valentina wangu kabisa. Hapo amenona. Amejipamba. Hivi unamshikilia ukahaba malaya nani? Huyu sio kahaba wala sio malaya. Huyu hapa mke wangu sasa, ni bwana. Kama ulikuwa uelewi. Oya. Wewe unajua sheria siku ya leo? Ninakuheshimu sana. Unajua sheria ya siku ya leo? Ninakuheshimu sana. Unajua sheria za siku ya leo? Afadhali umefika bana. Nendeni. Oya, nishakwambia. Wewe peleka na huyo. Huyo ndo wa kwako huyo. Mimi napeleka mzigo bana, nitakuletea kesho ndugu yangu. Oya. Bana, usiku mama bana. Kwa nini? Wewe unasema sana kwa nini? Nambi. Leo ni siku ya mzigo. Oya, acha kwanza kunisumbua bana. I'm gonna unbutton your pants just a little bit. Take them all, put them down just a little bit. Get the kissing and touching a little bit.